wakazi katika jiji la Hege hivi sasa, na ni mkutano ulioanza mwendo wa saa 11 ambako wawakilishi wa taifa la Kenya wamepata fursa ya kupeana maoni yao kuhusiana na mkutano huu, hasa kuambatana na masuala yanayohusika na kesi ya ICC dhidi ya Kenya. Na mtazamaji, mataifa 34 ambayo ni mataifa mwanachama wa mkataba wa Roma kutoka bara Afrika ndio wanaendesha msukumo wa kutaka kufanyiwa marekebisho kwa mkataba wa Roma ili kumkinga rais aliye mamlakani dhidi ya kushtakiwa. Harakati hizi zimeanza kufuatia kile kilio cha jumuiya ya Afrika cha kukosa kutimizwa kwa lile ombi lililowasilishwa mbele ya baraza la jumuiya ya baraza la usalama la Umoja wa Mataifa la kutaka ombi la jumuiya ya Afrika kutimizwa. Muda mchache uliopita, mtazamaji, na mtazamaji, ni taarifa ambazo zinazoendelea kuna tunaendelea kuzipokea hivi sasa, na tutakuletea kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 ambapo tunaweza kupata taarifa ya mwanasheria mkuu ambaye pia aliweza kutoa taarifa yake muda mchache tu uliopita. Hata hivyo